Mimi naitwa kwa jina la coach Mwisa Kingas Kambale, niko entraîneur adjoint wa AS Brésil de Goma. Kesho itapokelewa na timu ya Maika Uvira, ni namna gani timu yako inajipanga? Timu yangu inajipanga vizuri, kwani tulitayarisha tokea juma iliyopita, na sisi tuko wageni hapa. Mutangalia kisi kabumbu itatembea ndani ya hii mgini. Ushawahi kumbana wakati moja katika karia yako na timu pinzani ya Maika? Hakuna, ndio itakuwa ya kwanza kupigana nayo. Esikyo kuku habari ambazo unakuwa nazo kwa ajili ya timu ya Maika? Niko na habari zeniko nazo kwa timu ya Maika, juu nilikuwa fuata mache zao, balikuwa nanitumia mavideo yao, kumache yote nilikuwa napitikana hapa. Umegundua ni wapi kunakuwa nguvu ya ile timu ambayo umefuatia kupitia mavideo? Mavideo yao ku timu ya Maika nimeona ku ataki yao biko nguvu sana juu wakosi goli. Ile nishaiona njoo nilijifunza hiyo sana. Na ubovu zaidi uliona wapi? Ubovu niliona zaidi hawiko nguvu katikati na huku nyuma ku defense. Ni sorti ya kwanza ambayo timu ya Brazil AS itakwenda kuifanya. Nini watu wa Uvira wanaweza shuhudia kama surprise kutokea kwa timu yao? Donc kwani ni sorti ya kwanza hapa, mtona kaombe sisi tutacheza vizuri na watafurahi sana. Tunewapromettre kabisa Mungu kaombe mtaona sisi tutachezekana hapa. Eske kikosi yako yote umekuja nayo Uvira inakuwa yenye kuenea? Ndio, kikosi yangu yote inaenea. Yote inaenea kabisa, niko nao wote fasi mwana. Nani iko favori kesho kati yako wewe na Maika? Maika iko favori parce que iko a domicile. Tandis que si tunakia tupigane tutafute, hata tukatosha pointi moja tutashukuru, tukapata pointi tatu tutashukuru. Kwa na wiko kunyumba, si tuko wageni.